Kwa majina naitwa Shadrack Mwita. Na huko Ulu ndio nyumbani. Nilisaliwa nikiwa na disability ya mkuu. Mkuu moja imepooza. Sina uwezo wa kutembea na miguu yote miwili. Lakini Mungu alinisaidia kwa yote kwa sababu hiyo haijanisuia kufanya kazi. Alafu Mungu akanisaidia, nikakutana na mtu akaniwezesha, nikakaa kwake, akanisaidia, nikasoma pole pole mambo ya kushona. Mimi ni mzazi wa mtoto mmoja na mke mmoja. Na kuna watoto wengine wawili ninasaidia kwa hii kazi kidogo. Kwa kile ninapata hapa, wanakula na wasaidia shule. Na Mungu ananisaidia. Wakati nilianza business ama wakati nilianza biashara, nilianza tu kienyeji kwa kule kuwa kwa kuelewa kule kwangu nilikuwa naelewa. Lakini wakati 14 waliingia Ulu, ikafika mahali, ikafika wakati, wakatuletea walimu, wakatusomesha kuhusu business ama biashara. Alafu walipotusomesha, biashara yangu niliona sio vile ilikuwa mbeleni. Kwa sababu nilijua kuipangilia, ninajua nimekosea wapi na ni wapi ninafaa kuangalia niongeze. Kutoka wakati nilisoma business na walimu wa 14, niliinuka kwa sababu niliona nikipata pesa kuliko vile nilikuwa napata mbeleni. Mpaka ikaniwezesha hata nikanunua chalani mbili Disemba hii. Hizi chalani mpango wangu ni kuona kwa miaka mitatu hivi ama miwili inakuja, ni kuona nimeanza darasa ya kufundisha kushona. Niwe ninafundisha watu vile wanashoku kushona nguo, na mimi nipate kidogo nao wapate ujuzi. Wale watu ninalenga sana ni wale watu wako na pinda viliundi, people with disability na ambaye wako na uwezo wa kukanyanga chalani hata kama ni wanatumia mkuu mmoja na mikono yao ni mizuri kwa kuendesha chalani kwa mkono huku. Alafu wale wengine ninalenga ni wale ambaye ni poor, maskini. Wale ninaona kabisa huyo mtu hajaenda, watoto wake hajaenda shule, hawezi akamsaidia kwa sababu ana chochote, mimi naweza kumchukua na tuendelee na kushona na apate ujuzi. Baada ya masomo biashara yangu imeongezeka kwa sababu mpano mmoja ni kuona hii mashini nimenunua. Na singeweza kununua mashini. Lakini mashini nimenunua na miezi miwili ya Disemba na Novemba. Hiyo ndio nilinunua hizo mashini. Ni kumaanisha biashara yangu imeinuka. Imeinuka kwa sababu nilikuwa saa zingine kwa siku nilikuwa napata 200, saa zingine napata 100, saa zingine napata hata 50 ninaenda nyumbani. Lakini siku hizi ninafanya hata ninapata hata 700 kwa siku. Saa zingine ile napata chini napata 200 kwa siku. Ile kile kimeniwezesha kuongeza hiyo pesa ni kule kujua vile nitakaa na customer na vile na customer wanataka nini, ni na kile wanataka kama ninawapatia. Wale wathamini walitoa pesa ili tuweze kuna kusoma. Naweza kuwashukuru sana na waambia mahali walipo, Mungu awabariki na wabariki tena na wasidi na kutoa na wasawishi wengine wajue nao mambo ya kutoa ndio waendelee na kusaidia watu. Kwa sababu kama sio wao, hatungepata ule ujuzi tuko nao. Na singenunua hizi mashini kwa sababu nimeinuka. Na ninajua kupitia kwao, nitaenda mbali. Kwa hivyo ninashukuru sana na wapokee shukrani zetu. Na wapokee shukrani zangu mimi peke yangu.